Ah, wakuu wakuu eh, this is the bell park. Eh, watu ni wengi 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 sana. Naona? Eh, na kuna winter market. Winter market ndio hii. Watu wanauza vitu very different things. So, acha niwaingize huku na hii duka refreshment. Hapo ni majuice, manini, kila kitu. Aha, hapa ni winter market. Naona manguo kwa wingi. Mali safi vinyasa lino. Kuna manguo zingine. Naona wafiri vyenye wanapenda hizi vitu. Vitu za bure, cheap cheap. Wengi sana watu. Paka magita. Mwana, hizi vitu ni cheap sana. So ukiwa huku unaweza kuja ununue zako kadhaa. Watu ni wengi. Eh. Hey, kwanza wafiri unajua wanapenda kwa vitu classic sana, lakini vitu cheap. Cheap classic. Unaona ma Nike nini? Eh, hey, watu wa kamisi ndio hao pia wako huku wamejaa. So kuna mahali watu wanakulia hapo pia. Kuna chef hapo. Huh? It's time for the good food. Ano, vitu ni mingi sana huku hii soko. Ano. Soko imejaa mpaka huko. Alafu kuna choo hapo. Ano. Vitu ni mingi za mpaka 2 dirham 3. $15. I don't know that it's very expensive. See, expect. Hii soko inakuwa tu winter. Winter time. Sama uwezi pata juu watu sasa wanakuwa. Watu ni wengi sana wananunua. Na vitu classic. Mpaka ma t-shirt za 5. Vitu kali sana. So see, ati ni vitu expensive. Perfume. Huh? No. Vitu mingi sana. Vitu safi. Hii soko inakuanga tu winter. Summer uwezi weka hapa juu, hakuna AC, hakuna kitu. Watu ni wengi sana wananunua. Viatu kadi kadi. Mpaka wa Afrika wako huku kwa soko vibaya sana. Mshushu amesikia joto na mwavuli. Mama. Nasi ati ni watu mpaka wazungu ndio wanauza huku. Soko, soko, soko. Mama. Hey, yeye amesha nunua vitu zake. Ametoka. Watu wanapima kupima. Vitu ni mingi mingi sana. Naona glasi za wine venye ziko kubwa. Watu wasindiria ziko hapo. Vitu safi sana. Kuna mtu anakuuliza nini? Huyo ameuza vitu zake 10 zote. 10. Wana. Anauza vitu zake, sijui anauza pesa ngapi. Soko ni kubwa. Soko ni safi, soko ni safi, soko ni safi. Hmm?
Hey, soko kuna vitu mingi huku. Maring nini? Kila kitu. Paka nduzi, tuku inauzwa. Sijui kama inauzwa ama imeleta chakula. Mana? Vitu mingi sana, mpaka makeki hapa. Vitu za kukula huku. Uwezi kaa njaa hapa. Huku kuote huko. Na huko kuote. Ha? Ah, mingi sana vitu mingi. Ha? Na ni vitu safi, si ati ni vitu mbaya. Mmejaa. Ha? Shopping za watoi nini. Watu wanafanya huku. Mbaka bagi poa sana huku. Na mingi vitu zinauzwa cheap sana. Juu watu ni wengi sana wenye wananunua. Kuna mahali wafiri na wahindi wamejaa huku. Ha? Vitu safi. Mpaka maipad, masimu. Kuna vitu za tano, kumi. Those yet ni vitu expensive ama nini. Hata ni onyeshe huku machum. At least ukiwa off nini unakuja. Kufanya mashopping huku, window shopping. Si kukaa tu hivyo ati. Naona vitu ni venye safi. Ani wazungu pia ni wengi sana wanauza. I think ni free, unaweka ka tent kako, 10, 12. Vitu ziko chini sana. So, maisha iko hivyo wako. Na, paka mastand. Niyo nipitia huyo ni nwe stand yangu pia. Ama venye vitu safi hapo. Vitu safi sana. Ma shopping za watoi nini. Kwa hii park. Ndio una shop. Vitu ni mingi sana. Maka Waarabu, wazungu nini. Vitu za full. Hona watu venye wana shop manguo mbio mbio. Vitu za 5, 10. Vitu ni cheap huku manze, yati itabidi nifanye shopping kiasi pia. Jiu anatoa hapi hizi vitu waku. Thank you.